Hey, to Philip, what is your VIP? Leo kusema kweli daktari sisiki mzuri. Usiku nasikia hot sana na napata shida kupumua. Na bado unatumia inhaler? Ndio, natumia inhaler lakini nikaa ifanyi kazi. Unaitumia kama mara ngapi? Naitumia mara 4-5 kwa siku. Hebu nionyeshe vile unavyotumia. Sasa nimeona shida. Hii dawa haiwezi kufanya kazi ukifanya hivyo. Lazima ukatoa hewa yote kutoka mapafu kisha ukipumua na ndani ndio unanyunyusa dawa kwenye mdomo. Sawa? Abu, kaa vizuri nikupime. Nimeona mapafu yako yana kamasi nyingi kabisa ndivyo unapata shida ya kupumua. Sasa ningetaka kuonyesha vile jinsi unavyofaa kupumua. Utachukua hiyo dawa ushikilie kwenye mkono. Kisha utoe hewa yote kwenye mapafu. Pumue tena ndani, utoe tena. Alafu sasa ya tatu ukipumua ndio unaendelea dawa na kunyunyusa ndani. Unatoa tena, unapumua tena. Hiyo mara mbili, tatu hivi. Najisikia vizuri sasa. Kweli nasikia inafanya kazi kidogo. Nitakupa hizi dawa ukatumia, kisha utasikia vizuri. Upate mapumziko vizuri na kisha ukunywe maji. Utajisikia vizuri. Asante sana. Kwaheri.